Nimemaliza baba. Nimemaliza. Hii sio siasa baba. Ndio najaribu kukusa kwa kidogo. Nimemaliza hii siasa. Baba nimemaliza. Nimemaliza baba. Kuonyesha kile unajua mambo ya kiroho. Sio mambo. Sisi nimekuonyesha mara nyingi baba mimi najua mambo ya kiroho. Leo mimi ni mtu yako hata unajua mambo ya kiroho. So Mwenyezi Mungu awabariki sana na asante sana kukuta tunajua kwa jambo na karibu tena mtazamaji wangu mahali popote ulipo, niombi na matumaini yangu kwamba ubweri wa afya na Mwenyezi Mungu anaendelea kukulinda. Karibu nikufahamishe yale ambayo yanaendelea kutokea hapa nchini Kenya. Mtazamaji, wa bunge wa Kenya kwanza ambao walifort yes jana kupitisha finance bill ya mwaka wa 2024 hawaamini kile ambacho wameanza kushuhudia hapa nchini Kenya. Niko na video kama tatu wabunge wa Kenya kwanza wakifukuzwa, wakijaribu kutu kuzungumza tu, wanaambiwa kwamba nyinyi ni wasaliti, mlitusaliti na hatuwezi kukubali wasaliti waendelee kurudanganya. Nataka tuanze hata kabla sijaribu muda wako sana, na nikupe nafasi kwanza utazame. Tuanze na Oscar Sudi ambaye ni mbunge wa Kenya kwanza, ni mtu wa karibu sana na William Samoei Ruto. Siku hii ya leo amekipata cha mtu ya makuni. Kwanza mtazame halafu tuendelee kuzungumza zaidi. Nimemaliza baba. Nimemaliza. Hii sio siasa baba. Ndio najaribu kukusa kwa kidogo. Nimemaliza hii siasa. Baba nimemaliza. Sio siasa. Nimemaliza baba. Kuonyesha kile unajua mambo ya kiroho. Sio mambo. Sisi nimekuonyesha mara nyingi baba mimi najua mambo ya kiroho. Leo sisi ni mtu yako hata unajua mambo ya kiroho. So Mwenyezi Mungu awabariki sana na asante sana kukuta tunajua kwa. So mtazamaji, huyo ni bwana Oscar Sudi akiwa kanisani amejaribu kuleta mambo ya politics, akaambiwa kwamba wewe hapana, hatuwezi tukasikiliza mambo yako hapa. Kwanza wewe ulisaliti wa Kenya jana, ukaweza kupiga kura yes ili kuendelea kuumiza wa Kenya, alafu ukirudi ground unaanza kujifanya vile unaweza ukachangia pesa nyingi kanisani. Huyu mchungaji, huyu mtumishi wa Mungu, nimeona ana trend sana katika mitandao ya kijamii kwa sababu huyu ndio mtumishi wa Mungu wa kwanza nadhani hapa Kenya kukataa mambo ya siasa kanisani. Kumbuka mtazamaji wangu, Generation Z tayari wamesema kwamba Jumapili inayokuja ambayo ni kesho kutwa watahakikisha kwamba hakuna kiongozi ambaye halipitisha finance bill atapewa nafasi ya kuongea kanisani. Akijaribu kuongea tu wanapiga kelele, wanahakikisha kwamba wamemtoa nje. Okay, tutaongelea hiyo baadaye kidogo. Nataka kwanza tuangalie mbunge wa Dagoretti South ambaye pia yeye amefukuzwa kwa mazishi. Alikuwa anajaribu kuattend mazishi lakini alipopewa nafasi ya kuzungumza watu wakasema kwamba hawezi akazungumza. Mtu ambaye amewasaliti, mtu ambaye ni msaliti, amesaliti wa Kenya, hakuna vile anaweza pewa nafasi ya kuzungumza. Kwanza tazama tuendelee, tukiendelea. Ni mbunge wa Dagoretti South alifukuzwa kwa mazishi kwa sababu ya usaliti wa Kenya milioni 54. Nikwambia kwamba wabunge wa Kenya kwanza hawaamini kile ambacho wanaona sasa hivi. Okay? Nataka kwanza tuangalie tena upande wa Kisumu huko Bondo, huko ni nyumbani kwake baba Raila Molo Odinga. Bunge wa Bondo ambaye anajulikana kama Gideon Ochanda ameweza kutengenezewa mazishi yake huko upande wa Bondo. Wamebeba sanduku wameenda kumzika bwana Ochanda akiwa bado hajaweza kupoteza maisha yake kwa sababu ya kusaliti watu wa kutoka upande wa Bondo. Na sio wa Bondo, kusaliti wa Kenya milioni 54. Wamemzika kabisa katika kaburi ya sahau kwa mambo ya politics upande wa Bondo. Hiyo ni baadhi ya mambo tu ambayo yanaendelea kutokea mtazamaji wangu hapa nchini Kenya kwa wabunge ambao walipiga kura wakasema kwamba finance bill iweze kupitishwa. So mtazamaji, Sunday kama vile unaona hapo kwa screen, Generation Z
wanasema kwamba watahakikisha kwamba mahali ambapo wameenda kanisani hakuna mbunge yote ambaye alipitisha finance bill 2024 atapewa nafasi ya kuzungumza. Na kama atapewa nafasi ya kuzungumza, basi watapiga kelele wahakikishe kwamba ametolewa nje kabisa. Nimekuambia kwamba wabunge wa Kenya kwanza hawaamini kile ambacho wanakiona. Unajua walikuwa wanachukulia poa tu, walikuwa wanachukulia generation Z hakuna kitu wanaweza wakafanya. Lakini sasa hivi wako serious. Kama vile unaona hiyo post, wanasema kwamba kuna siku saba ya shutdown hapa nchini Kenya. Na siku ambayo itakuwa ni serious kabisa kabisa, itakuwa ni siku ya Tuesday. Siku ya Tuesday wakati wabunge watakuwa sasa wanaenda kupitisha kabisa kabisa Finance Bill 2024. Hiyo ndio itakuwa siku ambayo itakuwa ni siku ya serious kabisa kabisa, kwa sababu watahakikisha kwamba wameenda kublock kila kitu hapa jijini Nairobi. Na Thursday wakati William Samoei Ruto hataenda kusign ili ianze kufanya kazi sasa, hapo ndio kutakuwa kizungu mkuti, kwa sababu wanasema kwamba watablock barabara zote ambazo zinaingia jijini Nairobi na wamachi mpaka upande wa State House kuhakikisha kwamba wamemzuia William Samoei Ruto asisign hiyo Finance Bill 2024 iwe law, kwa sababu akisign inamaanisha kwamba itaanza kufanya kazi immediately. So mtazamaji, hii ni program, nadhani kwamba unajionea tu, kuna programu ya kwenda kumwangalia yule kijana ambaye alipigwa risasi na polisi na kuweza kufamia ofisi ya bwana Koome pamoja na ofisi ya mahakama kwa ama ili kuangalia ama ili kuweza kudai haki kwa huyu kijana ambaye alipigwa risasi na polisi jana wakati wa maandamano. Lakini pia hiyo programu yote nadhani unaiona hapo mtazamaji wangu. Generation Z wamejipanga kabisa siku saba ambapo watakuwa wanafanya maandamano kuhakikisha kwamba wameweza kukomboa taifa la Kenya. So mtazamaji wangu, ndazidi kufahamisha zaidi chu kile ambacho kitatokea. Cha msingi, hakikisha umejiunga na familia ya Jetan Daily Politics kwa kuweza kusubscribe na kutana na notification bell ili tukiachie video kama hii huwa kwanza kuweza kuipokea. Lakini kile ambacho na kuambia mtazamaji wangu, mambo sio mazuri hata kidogo, na wabunge ambao walipiga yes finance bill wakipewa nafasi tena ya kufanya kupiga kura tena, naamini kwamba wataweza kupiga no, kwa sababu vile mambo yanaendelea sio kuzuri mtazamaji wangu. Anyway, niachie maoni yako chini katika sehemu ya comment section, lakini pia usisahau kujiunga na familia Jetan Daily Politics kwa kuweza kusubscribe na kutana na notification bell ili tukijia video kama hii huwa kwanza kuweza kuipokea. Usiende mbali, nitarejea hivi punde na mengi zaidi. Kwa sasa, bye bye.